Mimi nataka niwaambie kwamba Jubilee haijagawanyika. Na nataka watu wote wanisikie vizuri sana. Haitawezekana kwamba mtu ambaye ameweka bidii kubwa zaidi Jubilee, ambaye ni Mheshimiwa William Samoei Arap Ruto, ameng'ang'ana kuanzia mwaka ule wa 2013. Ameng'ang'ana usiku na mchana. Anaamka mapema, analala kuchelewa. Akitafuta kura ya Jubilee. Kwetu sisi kura amekuja karibu mara 30. Na sehemu zingine nyingi za nchi hii. Wakati hata wa marudio ya kura, akaweka bidii, akaweka bidii mpaka tukapata kura mara ya tatu. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta kapata kura. Eti sasa hivi watu wachache wakae chini wapange kwamba watamuondoa katika kinyang'anyiro cha 2022. Mimi nataka niwatangazie mapema. Sisi pale Kuria tumeamua, haijalishi watu watajipanga namna gani, Mheshimiwa William Samoei Arap Ruto, sisi tuko na wewe 2022. Hii maneno mengine yote hii ni porojo. Na hiyo sinema iko na wakati wake itakwisha. It is not possible kwamba wewe tumefanya na wewe kazi muda huu wote alafu ifike hapa katikati uanze kupigwa chenga. Na nimeambia watu wa Kuria, President sasa hivi tunajua ni Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Tunampenda sana. Tunafuata mambo yote anayesema. Tunajua kwamba chama ni Jubilee. 2022 presidential candidate wetu ni William Samoei Arap Ruto. Na maneno ikiharibika huko maneno ya chama, chama ni William Samoei Arap Ruto.